Moja ya majukumu ya mamlaka ni kukusanya kodi, lakini na mapato yasiyo ya kikodi kutoka ama kwenye wizara yoyote ya serikali au idara yoyote ya serikali. Kwa hiyo hata mabadiliko yaliyofanyika hivi karibuni ya kuwa tunakusanya yale makusanyo kule TAWA, kule Ngorongoro pamoja na TANAPA, basically ilikuwa ni utekelezaji tu wa kifungu cha sheria ambacho kilianza tangu mwaka 1996. Hakukuwa na kitu kipya pale. Tulikuwa tunafanya kuhaurisha tu kila ambacho tayari kipo kwa mjibu wa sheria. Kanuni hii ya nne, kanuni ndogo ya kwanza ya kanuni tajwa ambazo Mheshimiwa Katibu Mkuu zifanua hapa, inatambua kwamba hii bed night levy itakusanywa na mamlaka ya mapato Tanzania kama sheria ambavyo imeelekeza. Pia nikiri kwamba 1.5 USD ni kiwango ambacho kimesurvive kwa muda tangu kanuni zake zilipokuwepo. Nichukue nafasi hii kuwapongeza na kuwashukuru sana watalii. Makampuni au hotel katika hili, wao wasije wakasema kodi imepanda, ya tozo imepanda, tutashindwa kufanya biashara. Wao ni mawakala kwa mjibu wa sheria. Wao sio waleta kodi hiyo au tozo hiyo. Wanao wajibu tu wa kisheria wa kuikusanya kutoka kwa watoaji, na watoaji ni watalii. Mimi nikienda kutalii utalii wa ndani, nina kaela kangu. Yule aliyetoka nje ana kaela kake huko. Kana kwenda wapi? TRA. Pitia kwa nani? Kwenye hoteli. Hili namshukuru sana, umeliweka vizuri, na naomba waandishi wa habari mnifikishe vizuri kwa umma wa Tanzania wote na wadau wa sekta, ili tuwe wote tunaongea lugha ya aina moja. Mheshimiwa Katibu Mkuu na Watanzania wote ambao mnasikiliza, pamoja na changamoto za utozaji wa aina hiyo, hakukuwa na uhaba, tuliokota angalau kidogo. Kwa ujumla, kulikuwa kuna malengo ya kukusanya tozo hiyo ya kiasi cha shilingi bilioni 13.7 katika kipindi cha miaka yote mitano. Kiasi ambacho tulikusanya ni kiasi cha shilingi bilioni 32.3 ambayo ilikuwa ni sawa na 242.9% ya lengo hilo. Hicho ni kipindi cha miaka mitano, na wastani wa ufanisi kwa kipindi chote kwa kila mwaka ilikuwa ni kama 254.3% ambayo tayari ilikuwa ni juu ya ule wastani wa jumla wa kipindi chote. Sasa tuseme nini basi? Leo Katibu Mkuu na serikali yote imetubariki TRA kwamba kama mlikusanya kiasi hicho mkafuku kwa ufanisi wa malengo katika mazingira hayo, kwanza facilities zilikuwa chache. Hilo la kwanza, maana umeambiwa hapa ni 1000 takriban 200. Lakini la pili, aina ya utozaji ulikuwa haujazingatia ukubwa au ubora wa huduma inayotolewa na hoteli husika. Hili lilifanya si tu kwamba kuwe kuna unequitable taxation kama natumia neno hilo, lakini ni kwamba huenda tuliacha fedha stahiki ya kutosha kuelekea mbele. Na hivyo naamini kabisa mabadiliko haya ambayo sasa tunaenda kwa 1% kwa kila ambaye atakuwa ametumia huduma hizi, Mheshimiwa Katibu Mkuu, na kuhakikisha kwamba tutaishia na huo wastani wa 254.3% kwa mwaka, naamini tutaenda zaidi. Ninaamini kabisa tutaenda zaidi. Nikumbushe, gazeti lililochapishwa namba 823 lilichapishwa mnamo tarehe 2 mwezi Oktoba mwaka 2020. Naweza mkaniuliza kwa nini naanza kutamka namba gazeti na tarehe. Ninahoja ya kiufundi, nayo ni hii: sheria inapotungwa kama haijazungumza kwamba kinachokuwa approved kimekuwa approved kwa kuzingatia matukio ya nyuma, yani retrospective approval, kama haijasema, maanake tangu siku serikali inatangaza tangazo hilo au serikali inatoa sheria hiyo, inaanza kutumika effective. Kwa hiyo wito wangu kwa wote ambao unahusika na hizo facilities, ninatambua kwa ufahamu wenu mwingi mlianza kufanya kazi tarehe 2 mwezi wa 10 mwaka 2020. Ninatambua. Na kwa sababu hiyo, zile ambazo mlizikusanya kuanzia tarehe hiyo, mnafaa kuzileta mamlaka ya mapato kwa mjibu wa sheria. Hamtakiwi kusema tumeanza kuleta tangu tarehe 4, tumekusanya kwa tarehe 5. Hapana.
Na changamoto ya kisheria ni kwamba kama hukuchukua wajibu wako wa kisheria kutekeleza matakwa haya, manake wewe ndio unawajibika kuzileta. Hili naomba niweke bayana kabisa. Hatutengenezi hofu, tunaweka tu ukweli kwamba ndio msingi wa sheria, na kwa hivyo tunaamini kabisa kwanza sekta hii na watu werevu, wenye watu ambao wanaelewa. Tunaamini washachukua hatua kwa kuzingatia utaratibu huo wa kisheria. Wanakumbushwa wenzetu wenye hotels kutumia nyaraka sahihi zilizopitishwa kisheria, kuhakikisha wanatunza kumbukumbu za transaction zote na mifumo yao ambayo inatunza kumbukumbu za watu ambao wanafika kwenye hotel na kujipatia huduma. Wanawajibika kutunza kumbukumbu hizo kama sheria ambayo inaelekeza. Sheria yetu ya usimamizi wa kodi sura ya 438 kifungu cha 35-36 kinazungumzia kuhusu ulazima wa kuwepo kwa mifumo ili kusudi irahisishe usimamizi wa kodi nchini. Kwa hivyo kumbukumbu hizo zinapaswa kuwepo, na ili kwamba tuweze kufanya mambo kwa kuzingatia ushahidi, ni wajibu wenu wote, ni wajibu wetu sote kuhakikisha kumbukumbu sahihi zinakuwepo, ikiwa ni pamoja na kukata risiti za kielektroniki zile za EFD. Ni muhimu sana kuweza kuweka kumbukumbu hizo ili mwisho wa siku tusije tukasema kwamba hapana, hapa nimeonewa. Ni muhimu vitu hivyo vikawekwa bayana. Orodha ambayo tukabidhi leo ya watu facilities za 1815 kutoka hiyo 1200, naomba nirudie, itatufanya kufanya vizuri zaidi. Sitegemei kwamba tutakuwa na uhuru, kwa nini tusiende zaidi kutoka hapa hapo tuko sasa. Tunatambua changamoto za sekta ya utalii kipindi hiki ambacho tunapita kwenye mpito, lakini bado tunaona matumaini kwa sababu changamoto nyingi zilizopita. Tunaamini kabisa tutafanya vizuri kuelekea mbele. Mheshimiwa Katibu Mkuu, umebainisha hapa na umemshukuru Katibu Mkuu mwenzako wa Wizara ya Fedha kwamba idadi hii ambayo umetupatia ni kwa kadiri ya taarifa mlizofanikiwa kuzipata. Ni kwa kadiri ya taarifa zilizopo. Na ukabaini kwamba kuna uwezekano mkubwa kazi ya utambuzi wa facilities hizo inabidi iende nchi nzima. Ni kuhakikishie kazi hii tunaifanya kwa kishia. Nilikuwa najiuliza hapa kwamba hata hivyo kwa nini tusubiri mpaka leo pale? Kwa nini TTB? Kwa nini TAWA? Kwa nini Ngorongoro? Kwa nini TANAPA na wengine wenye sura kama ya kwangu? Kwa nini tusifanye sasa kulete? Ni why? Why bothering the PNU Cabinet Secretary? Wakati sisi watendaji tupo. Mimi nadhani wewe utuongoze tu. Mimi utuongoze sisi tukafanye. TRA pamoja tunajenga taifa letu.